Aliniacha nikiwa sina kitu. Miaka 5 baadaye alirudi. Siku alionipigia simu kuniambia ameanza maisha mapya na mwanaume mwingine, nilikuwa nimesimama kituoni, nikiwa sina hata nauli ya kurudi nyumbani. Simu ilikatika, lakini sauti yake iliendelea kubaki kichwani mwangu. Nimechoka kuteseka, Daniel. Nilidhani maisha yangu yameishia pale. Sikujua huo ndio ulikuwa mwanzo wa safari yangu. Karibu Simulika na Jusam, mahali ambapo kila simulizi lina funzo. Kama umewahi kuumizwa na mapenzi, basi hadithi hii ni kwa ajili yako. Jina langu ni Daniel. Nilimpenda Aisha kuliko nilivyojipenda mwenyewe. Tulikutana kipindi ambacho maisha yangu hayakuwa na mwelekeo. Nilikuwa natafuta kazi, nikituma maombi kila siku, nikisubiri majibu ambayo hayakuwahi kufika. Lakini yeye alinifanya nisahau matatizo yote. Tulikaa chini mara nyingi, tukipanga maisha ya baadaye, nyumba ndogo, biashara yetu, hata majina ya watoto. Tulikuwa hatuna pesa, lakini tulikuwa na matumaini. Na kuna siku alinishika mkono akasema, hata uwe maskini kiasi gani, sitakuacha. Nilimwamini. Labda kosa langu lilikuwa hilo. Mabadiliko hayakuja ghafla, yalianza polepole. Simu zikaanza kufichwa, majibu yakawa mafupi, muda wa kuonana ukapungua. Nilijua kuna kitu hakiko sawa, lakini nilijifanya sioni. Kwa sababu wakati mwingine, ukweli unauma kuliko mashaka. Siku moja alinialika tukutane. Nilidhani labda anataka tuzungumze kuhusu maisha yetu. Nilivaa vizuri siku ile. Nilikuwa na matumaini. Lakini macho yake yalikuwa yameamua tayari. Alikaa kimya kwa muda mrefu, kisha akasema, Daniel, nimechoka. Maneno hayo yaliniumiza kuliko nilivyotarajia. Nahitaji maisha yenye uhakika. Kisha akataja jina la mwanaume mwingine. Alisema ana maisha tayari, ana mwelekeo, anaweza kumpa usalama. Ndani ya dakika chache, miaka 2 ya mapenzi ilimalizika. Usiku ule nilirudi nyumbani bila kujua nilifikaje. Sikuwasha taa. Nilikaa gizani. Nilihisi kama maisha yamesimama. Nilijiuliza maswali mengi. Je, sikuwa wa kutosha? Je, mapenzi hayatoshi bila pesa? Kwa miezi kadhaa nilipotea. Nililala mchana, nikaamka usiku. Nilichukia kuona watu wenye furaha. Nilianza hata kujilaumu mwenyewe. Na ukweli mchungu ni huu. Maumivu yakizidi sana, mtu huanza kujiharibu mwenyewe. Siku moja nilisimama mbele ya kioo. Nilimuona mtu ambaye sikumtambua. Macho yamechoka. Ndoto zimekufa. Nikajiuliza swali moja tu. Nitaendelea hivi hadi lini? Hakuna aliyekuwa anakuja kuniokoa. Siku hiyo niliamua kubadilika. Sio kwa ajili yake, bali kwa ajili yangu. Nilianza kazi ndogo ndogo. Nilichoka. Nililala njaa mara nyingi. Kulikuwa na siku nilitaka kuacha. Lakini kila nilipokumbuka jinsi nilivyohisi siku ile alipoondoka, nilijisukuma mbele zaidi. Polepole maisha yakaanza kubadilika. Wateja wakaongezeka. Mapato yakaanza kuwa ya uhakika. Nilianza kulala na mipango badala ya maumivu. Miaka ilipita. Na siku moja nikagundua kitu. Sikumkumbuka tena kwa uchungu. Nilimkumbuka kama somo. Miaka 5 baadaye, nilipokea ujumbe ambao sikutarajia. Ilikuwa ni Aisha. Moyo ulipiga haraka kwa sekunde chache. Sio kwa sababu bado nilimpenda, bali kwa sababu kumbukumbu hazifutiki kabisa. Aliomba tukutane. Nilikubali. Tulipokutana, nilimuona akiwa tofauti. Hakukuwa na furaha ile ya zamani. Aliniambia maisha hayakwenda kama alivyotarajia. Mwanaume aliyemchagua alimwacha. Ndoto hazikutimia. Kulikuwa na ukimya mrefu kati yetu.
Kisha akasema kwa sauti ya chini, Daniel, kama inawezekana tuanze upya. Miaka michache iliyopita ningekubali bila kufikiria. Lakini siku hiyo nilihisi amani. Nilimtazama. Sio kwa hasira, sio kwa maumivu. Nikamwambia, ulipoondoka, ulinifundisha kujithamini. Asante kwa hilo, lakini siwezi kurudi nyuma. Niliondoka bila kugeuka nyuma. Na hapo ndipo nilijua, nimepona. Wakati mwingine watu wanaokuacha kwenye nyakati ngumu, sio laana. Ni somo. Kuna watu wanakuja kukupenda, na wengine wanakuja kukufundisha kujipenda. Usimlazimishe mtu kubaki. Tumia maumivu kama mafuta ya kusukuma maisha yako mbele. Kwa sababu siku moja, wale waliokuona huna thamani, watashangaa kuona ulivyobadilika. Na wewe je? Ungefanya nini kama mtu aliyokuacha angerudi baada ya miaka mingi? Andika maoni yako hapo chini. Usisahau kusubscribe kwa simulizi zaidi zenye mafunzo.